Dakaina Marathon. Vijana wa shule ya Bwake kutoka kaunti ya Transnzoia ndio mabingwa wapya wa raga ya wachezaji saba kila upande baada ya kushinda wapinzani wao St. Anthony alama 14 kwa bila. Bwake Boys watayakilisha kaunti hiyo ya Transnzoia katika michuano ya kanda la bonde la ufa. Nipe mbili. Nipe tatu. Nipe nyuki. Mimi nikiwa nawaida wa timu yetu nacheza fly half position. Mimi mwenyewe nikiwa na matarajio kucheza na timu ya Menenga Villas pale Nakuru. Ningeweza kucheza na wachezaji kama vile akina Dennis Abukuse kwa kuwa ameweza kunimenta. Matarajio yetu ni kwenda katika michuano ya eneo ya Rift Valley na kuibuka wa kwanza, na pia kuenda katika mchezo wa kitaifa ambao utachezewa Kakamega. Tumeenda mechi ya kirafiki nyingi sana. Upande wa bonde la ufa tumezuru upande wa Wasingishu. Pia tumeenda upande wa eneo la magharibi. Tumecheza na shule kama Kamsinga, tumecheza na shule Bungoma High, tumecheza na Kibabi, na unajua wale ni mababi wa eneo hilo. It is a team of very dedicated players. One of the reasons why they have been able to take the county championship is because of their high levels of discipline. They are very dedicated when it comes to training. They follow the coach's instructions to the letter. Bila shaka mwisho wa taarifa za KTL michezo kwa